Mji wa Eldoret na miji mingine kaunti ya Uasin Gishu sasa ina sheria mpya inayowalenga wanaopenda kutema mate ovyo ovyo au hata kupenga kamasi hadharani. Ule wao manake bunge la kaunti hii sasa limepitisha mswada ambao unapendekeza ada shilingi 10,000 kama faini kwa yote atakayepatikana kiendeleza tabia hii ama kifungo cha miezi mitatu. Mwakilishi wa wadi ya Soi Isaac Chirchir aliyepia mwenyekiti wa kamati ya uchukuzi katika bunge hili ndiye aliyewasilisha mswada huu na anaelezea kuwa sheria hii mpya inanuia kuwazuia walio na tabia hii ya kukera. We have how do passengers behave in a vehicle. One, you should not make noise in that vehicle. Maybe somebody finds some people going in their vehicle, start the issue of campaigning in that vehicle. It's a nuisance to the other passengers. Somebody is hitting and dropping food in the vehicle. It is nuisance to other customers. Somebody is eating what we call, even the currently you find so many youths are chewing kuber, what we call the kuber, and spitting in the vehicle. That is also a nuisance. Anasema itasaidia kuzuia maambukizi ya maradhi mbalimbali yanayoweza kuambukizwa kupitia hewani au hata kwenye maji. We have also the diseases like Ebola. How communicable are these diseases? So we borrow that from the airports, how they operate, the Kenya Airports Authority. How do they operate? In every aeroplane that takes off, there must be a provision in that vehicle, like that one in the aeroplane, that now you are in this vehicle, you have safeguarded yourself well for safety. Now you have this plastic, wherever if you are, you want to vomit, you feel to vomit, you have to use this gadget. If you want to spit and you feel you must, you have to use this gadget. Wananchi wanahisia mbalimbali. Mbwa zinatembea, hata town yenyewe ni chafu, hata ile ambayo tunaita sewage system ilipotea. Mandago aache kusumbua watu, afanye kazi, atengeneze town, atengeneze sewage, vitu zote ziflow. Akikuja kwa mate na bigiji yenye natema chini, hapo nitajua amefanya kazi. Mapipa zao mwanzo waanze wafagie. Manaka zinanuka sana, inabidi mpaka hiyo mate uweze meza. Mate yenyewe itabidi utoe. Kando na haya, bunge la kaunti ya Kiambu limependekeza mabadiliko kadhaa kuhusiana na mswada wa fedha wa kaunti hiyo wa mwaka 2014 ambao umekuwa ukipokea shutuma tangu kubuniwa. Awali mswada huo ulikuwa unapendekeza ada ya shilingi 1,000 kwa kupata leseni ya kufuga nguruwe, 1,000 kufuga ng'ombe na 500 kwa kila mbwa anayefugwa, huku kipendekeza shilingi 1,000 kwa mazishi ya wanyama. Mwenyekiti wa kamati ya bajeti ya kaunti ya Kiambu, George Mudhua, hata hivyo amefafanua kuwa mswada huo haujaeleweka vyema na sasa marekebisho yamefanywa kuondoa utata huo. Vile tumesema ni hivi, kama wewe unataka kufuga mnyama katikati ya mji na iwe ni ya biashara, hiyo ni lazima ulipie, kwa sababu county government pia ni lazima ihakikishe kuona usafi ya mji. Lakini kama ni kule mashambani, mahali kwako wewe unaishi, mahali wewe unalisha kuku ama nguruwe ama mnyama yote mwingine yule, hakuna mtu atakuuliza. Mswada huo pia umefanyiwa marekebisho na kupunguza ada wanayotozwa wafanyabiashara wanaouza bidhaa mbalimbali masokoni, kama shilingi 10 kwa mkungu wa ndizi, shilingi 2 kwa trei ya mayai, 20 kwa gunia la mboga, 30 kwa gunia la nafaka na kadhalika. Walikuwa wanasema walikuwa wanalipisa 40, lakini kwa sasa wanalipisa 20. Endelea na vitu vingine pia. Kama waru walikuwa wanalipisa 8, lakini kwa sasa ni 20. Hoho, dania, hiyo bei yote wameagalia. Sasa hatukuwa tunaridhika hata, lakini wamebadilisha hiyo malipo na imekuwa sasa ni 20 bob per day. Na zamani tulikuwa tunalipa 30 bob, wakabadilisha tukaambiwa tulipe 40 bob, tukaikataa hiyo 40 bob. Sasa tunalipanga 20 bob. Mswada huu unatarajiwa kuidhinishwa na Gavana William Kafogo. Patrick Njendi, Citizen Nipashe.